Atumia a kanitha wa JCM mwerwo mugeka hakiri o kanini tu ni githaiga wa cai mwerwo muhuthire mitwe tondu ati maundu maya mothe marahanika ni ngai arageria ku expose mawaganu maria me kanithaini no ni tondu wa ashirika ku brain wash ri ati mu brain wash eto taria a Mackenzie kana aria a Ezekiel gutiri undu muru murona wira wanyu no kuga I stand with Bishop no matter what. Amera mena kauri muka muthemba tondu munene waone a expose to maita maingi muno ni araria tugondu arata ake aha kuhema kauga ni anyuaga na angi makauga ati ni oragire andu eri na matire mona justice na handu ashirika manyitane mete ona DCI mamenye uma wa uhoro ucio ri nginya atumia mena ciana undu uria munene mekire ni kuga I stand with Bishop. Githaiga amera acio ago stand with Bishop aramahoera ciana ciao ciuragwo ni andu tacio mena mbeca na mage kuona justice onao maigwe uria family icio ciguo. Auga tuhuthire example ya Dama, audio siria shia likire by mistake, tiatenia daga shilik, ni uomu menye, ni gai ora expose mawaganu maria me kanitha. Arauga atumia a kanitha ucio, matuikite tarubu wa kuararu hima heyo mutu. Atitene, agikuyu mareru tagira mawira mao, agikuyu timetugo yao ya kuarara ini maheyo gea kulia. Amera kanitha ucio, hatiri gutwara uratwara andu matuine, ati iyo ni kakara. Amera ona mastandi na mature mastandi tenake, muthenya umwe no uroka. Tini mwene shugo isho shiothe. Ucio ni murugamo wa githaiga wa cai. Tunaendelea kuongea mambo ya JCM na Bishop Kiengei. And today I want actually to speak to our women, wa mama wetu wa Mlima Kenya, atumia a mlima, kwa sababu kuna kaujiga na si kwa ubaya, kuna kaujiga kako kwa hawa wa mama na kanakataa kutoka. Juzi kulikuwaga na maandamano. Hii serikali ilikuwaga inaua watu. Mulipiga duru, mulikuwaga mnalia TikTok. Watu walikuwaga wanakuoti Githurai, sijui Simaman, Githurai tulisimama na nyinyi, we will revisit. These same women are the same ones who brought us this Zakayo guy. Nyinyi ndio mlimhurumia, akasema mother ni agoshwo, mukamweka kwa hii serikali. Na nyinyi ndio mlikuwaga mnalia sana, mnabomolewa manyumba Mathare. Nyinyi ndio mlikuwaga mnalia sana, mnateswa na mnaonewa. Dhaishi ni ndona mlio na kawanaka utodo waliri. Tell me why. Mtu anaexposiwa anakura kodo. Marafiki yake wanasema modoyo timwega. Mtu ambaye anakunywaga na yeye anasema oyo ni anyuaga. By the way, Dama kile kitu alisema hakusema jo alikuwa anataka kuexpose Kiengei. It is only God who worked through his ways. Hiyo kitu ikakuwa leaked because Dama was speaking from a point of haita edeswa mahali alikuwa anatrust ule mtu alikuwa anamuongeresha. Lekei demuire, if God is exposing Kiengei, there is nothing he will do that will stop. Ona farao aliexposiwa mara 9 wakati wa mwisho aliweza kutuliza roho. Wanatoa koloni gai wake zia oramuruira. Ni ujiga sana kuona wa mama ati I stand with Kiengei, the God of Kiengei. Ginya mwere tuatiriri, muduyu anoraga adwele na hawakuwa ipata justice. The friend said it and the Kiobani the side chick said it. And you cannot as women ask DCI simkuje mtufafanulie hii maneno. Wewe uko hapo unasema I stand with Kiengei. May your son be killed by such people na ukose kupata justice na watu wakugeuke waseme wana stand with those people because they are rich or because in their head they think they carry favor that they carry the things that will come today to remove all their problems. Wewe mtumia mshairi ni ushiarite, you have a son na wewe unafurahia wakati mwingine anaabiwa asikue accountable, mtu asiulizwe maswali. You are there, we are praying. Rekide mwere. If God is exposing Kiengei for using his name and using his pulpit, weka waganu na kuhenia do, it will be exposed. Na dirauga kunywa johi ne uru, na dirauga kunywa kira iko ne uru, but all this is not human war. Kutoka kwa preteveshi, kutoka kwa shiroki ya ba, kwenda kwa nani, kwenda kwa kororia, and now there is this expose by Wakimani, ati wa mama muna ugana, ati Wakimani is a devil. Wakimani is a devil. It's an agent being used by God to expose
waganu ule ule kwa wake. Na leo nigu nimo expose wo, it is good. And pre-Central Kenya women. Netoge kahakirika nini? Mimi hii mambo ya kubrainwashiwa ya kanisa na ithoti ni ya watu wa Ezekieri. Ama wale waluya wakawagwale na dadamili. I never knew hii kasuba inaweza ingia Mount Kenya. And that is why we are having bad readership. That is why we are where we are today. Ndio maana tunaenda maandamano. Na nikio shana shianyuirola guo. Niodo wake, niodo moti ya hothe lile metwe wakati wa kuenda kuchaguana. Neto hothe lile metwe in everything we do. Ata kwa makanisa, stop being brainwashed. Ni makanisa ilituweka mahali tuko, and it is because you listen to makanitha more than yagoshwo. Nini hamukuona hii ni fisi imevaa gozi ya kodoo? Leo ni mwa expose ro kodoo ege. Naona inyo todo mwingo oduli mugathimwale na ini muheo jiko, ate mupewe jiko, mwepaga hivyo raki. Anyway, muna tuweka mahali pabaya sana Central Kenya women. And we better start saying it as it is. It is Central Kenya women. Gotiri atumi age, mara asapoti wa anatoyo. You are exposed. People can see, only a fool cannot tell that Bishop Oyo ni mwaganu, Bishop Oyo ni ratotu wala matwine, Bishop Oyo ole, gotiri ati compassion. Munataka kupere kwa biguni ama munataka kusaidiwa. Muatuekile dhena, muatuekile lubo muho yake ginyali. Mwatuwekira rubo mtu lake mwaraga ruhia ginyari. Mutumia mwge koyo, mwelu tiliwira. Ugazi kwa rala inyo, oheo jiko. Ginyawero mwana oyu ni mwaganu hadu omore kebishe, you are there defending him. What is wrong with you? Niki kiruni metu ya nyuthi kweishi. Kuma medhe ito ya mohoro ya chai moto moto TV, nituwa shoki ya gatho, nituwa gututu kiriri ya gina mudhi ya ndago dha idha, utige wani subscribera. And until next time, take care.